Mama taifa amefika, mama, mama amefika. Mama amefika, mama, mama amefika. Nasema mama taifa amefika, mama, mama amefika. Sema mama, mama, mama amefika. Yeah, nisha bila mama akia Mungu msiwezi. Kama sio mama akia Mungu sitaweza. Yeah. Napenda mama. Napenda mama hata kwenye chumba jamani tuheshimu mama. Napenda mama kwa masista jamani tuheshimu mama. Karibu mama. Amani mama. Amani mama. Cheki. Jamani mama. Ah, napenda mama. Acha Mungu msiwezi. Yo, cheki. Sikia. Kiza. Yo. Cheki. Mama sisiri. Tukushukuru vile cheki unatupenda. Kiza. Yo. Tutakumbuka. Vile mam cheki jo umetu cheki. Yeah. Tunakupenda. Mam zidi cheki kutulinda. Cheki. Tunakuitaji. Cheki pia kuna vile wasichana. Yo mam karibu. Karibu. Amefika mama eh. Wacha tukueleze ukweli mama. Nakupenda sana mama. Wacha tukueleze. Yani uzuri wako na ukarimu wako. Wewe ndio mama mama uzuri wako na ukarimu wako. Wewe ndio mama unatuwakilisha kwa nchi za mbali. Unatambulika kama mama mzazi. Wewe ni mke shupavu. Ajua chungu wa mwana ni mama. Ninasema nasema leo amefika mama amefika. Nasema leo amefika mama mama amefika. Sema mama yao leo amefika mama amefika. Mama taifa amefika mama amefika. Ajua yeye chungu wa mwana ni mama. Ajua yeye chungu ya mwana ye ni mama. Kama siyo mama wangu ningeitwa nani? Ningeitwa nani mama? Kama siwa mama wangu tungeitwa nani? Tungeitwa nani pale nyumbani? Tuamheshimu mama, tuamheshimu mama. Hata Biblia inatufunza tuheshimu mama na baba yetu. Mama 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 amefika. Mama mama amefika. Mama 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 amefika. Mama yangu mama. Mama mama amefika. Karibu tena. Yo. Salimie baba. Ukirudi Nairobi. Kisumu medium. Dr. William Ruto. Rigathi Gachagua. Yeah. Asanteni sana. Pigie makofi wana Kisumu.